nasakaja siku zote. Siku zote. Gavana siku zote. Siku zote. Hapa ni Maringo Response Unit. Kwa Madhare leo tumekuja ku volunteer clean up ya Buda. Na tunashukuru sana Buda pia kwa kusimama na timu Gwanda. Sisi kama timu Gwanda tunasema Buda ni siku zote. Kwa kile kwa kusimama na sisi na pia na miradi zetu katikati ya area zetu. Pia tunaambia Buda azidi kuwa na sisi hata hizo job opportunities kitokea bado anatumulika. Tunashukuru pia Shuba na wakina Salim, hata Fazul tunamshukuru na tunasema Nairobi lazima iwa na lazima ichezwe.